Kwa upande wako wewe labda unaweza kuniambia kwamba mapenzi ni pesa au mapenzi ni upendo? Mapenzi upendo. Mapenzi upendo. Kunaweza kukaa na pesa lakini hakuna furaha wala hakuna amani. Lakini pakiwa na mapenzi mimi ninachoamini mwanaume anayekupenda kwa dhati ni yuko tayari kufanya chochote kwamba wewe upate chochote. Lakini kwa ambaye hana mapenzi inakuwa kama mnafanya biashara. Akupate, akupe kile ambacho unachotaka na yeye achukue kile ambacho unachokitaka. Hakuna kingine. Kocha sana sana ni upendo kwangu mimi. Bana, kama unavyosikia dada amesema kwamba mapenzi ni upendo. Umeona bwana, hizo pesa ni vitu ambavyo vinakujaga baadaye. Umeona bwana, kutokana na yeye alivyozungumza. Sawa, nimefurahi sana. Labda ungenitajia tu rais wa unafuatilia kidogo nani? Siasa au fuatilia chochote? Okay, Magufuli unamfahamu lakini. Unamzungumziaje Magufuli? Alikuwa ni kiongozi bora, mzuri, mchapakazi. Anejali watu wa hali zote, maskini na matajiri, na pia naweza kusema kipindi ambacho alichokuwepo alifanya mazuri mengi na ambayo mengi ambayo ni kila mmoja ameyashuhudia. Kwa hiyo hakuna cha ziada ila tu ni kwamba kumwambia Mungu ampe mapumziko mazuri huko aliko. Bwana, dada ametisha sana. Bwana, hem tuone wengine watachangia vipi na watasema vipi, au sio bwana? Salute sana.